Ni muonekano wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa ni ndani. Mapema tayari wapenzi, wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na hata wale ambao wanapenda kutufuatilia wameingia tayari ndani ya uwanja kuhakikisha wanashuhudia mnyama akimpelekea pumzi ya moto Al Ahly kwenye mchezo wa ufunguzi wa AFL. Hayo ni mabenchi ya ufundi, lakini pia huku ni mashabiki mbalimbali kama ambavyo unaona wamejitokeza. Hayo ndo mabenchi ya fundi. Hapo tutakaa sisi Simba Sports Club, lakini hilo mbele ambalo unaliona hapo watakaa wageni wetu Al Ahly. Sambamba na hapo pia, huo ni urembo na ubunifu ambao Simba tumechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kile kitu kinaenda vizuri. VAR umetoka kuiona hapo. Uwanja umeanza kupendeza, uwanja umetekwa kwa rangi mbili tu. Ni nyeupe na nyekundu. Na hii inaashiria mashabiki mbalimbali wa Simba tayari wameshajitokeza hapa uwanjani. Hapo ambapo unaona hapo juu ndipo ambapo tutapokea wageni maalum. Rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa CAF Motsepe watakuwa hapo pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama mashirikisho ya mipira ya miguu kutoka hapa Afrika, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka kwenye clubs mbalimbali. Lakini pia mashabiki wakiwa hapo kwenye jukwaa la VIP. Unaona umetulia mapema, umejitokeza kuhakikisha wanashuhudia dakika 90 ambazo mnyama atampelekea pumzi ya moto Al Ahly. Lakini pia umejitokeza mapema kuhakikisha wanashuhudia burudani zote ambazo Simba tumewaandalia kwenye ufunguzi huu wa AFL. Thank you.